Nikikwambia tukuje hapa tulikuwa tumekuja hapa kufanya nini? Kwa fana kujibamba. Si mnajibamba. Hii ni kujibamba. Mimi unakuja unanipiga mimi. Yapi fali. Watu ukinipiga hizo zote unapewa nini? Ukinipiga hizo zote unapewa nini? Ni PS. So unaweza kujaba. So unatoka wana chukua pad. Unajua bado kujaba hapa. Acha hizo. Chukua pad. Zima. Toka. Everyone. Those guys when you make a Fifa wako idle, unemployed. Hello, Faye. Look to me a location will come. Oh, but do LD. Good. This is where I went wrong.